nigga. You see, you need to understand. Man, wanangwe, kilicho nikuta mimi mwenzia kubuzikati. Kilicho nikuta baba, kakutana na wakune wakanikaba. Bibi, kumbe wa jamu mwejipanga ratani maliza wa. Tena lusote luzetu wa. Panga wa. Nasema ya. Napeka maisha, Taratibu. Umaka niambia vya. Wewe kijana, unapenda ishi? Toba ni lai, toba! Nika sana mwanzo sijawahi hata kuiona kama kala ya milioni. Hata ishiringi tamu, sijui. Kanaambia toba ti milioni tamu. Nika sana tunanitoma ishi mwanzo. Kwa hiyo kwa sasa, stress kibao, mi tunanjirepusha, acha nirepuka mwanzo. Mi mili mikisi mina. Yeah. Prince of Manai, Akika, Watani, Ubu.